Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Na ni siri ni nini ya hile yako? Chumi na charibu kupafumu hata naenda na pafumu lakini watu wengi siri ni ya pesa unakuta mtu anakupea 500 ya kuna pafumu siri ni moja mdinda mganga ule mkakateni mzee ishi maisha fupi lakini matamu hali unacharibu kunieleza maisha ya primasa ama nini? Hapana ule ni mganga anakupa dawa kidogo hivi unatumia inakufanya unatoka hivi unacheki hivi hata nimenua pesa ngapi sio kwa sacrifice sasa sacrifice mzee hapo ni siri ni unaenda mganga anakupa dawa na kuja unatumia unaona hii kiatu unua 5k mzee cheki kinyera umevaa ndio naangalia pesa hii unaomoka lakini lakini nakwambia unajua heri ungangane mwenyewe kuliko hiyo maisha yenyewe unaenda ya shortshot kifupi lakini unanini unahatarisha maisha yako mzee nakwambia siku hizi wasanii wamejaribu kutoka lakini hakuna sasa unaniambia bila kiki bila nini bila ukanga hawezi songa mzee huwezi songa sasa hii maisha ni wewe mwenyewe unatafuta hakuna mtu atakutafutia mzee Na mimi nitajaribu aje ndio nikuje nifikie hiyo maisha. Maisha siku hizi nakwambia. Na chumi saki hiyo njia fupi. Nataka njia yenye ndaenda yenye ndaeleweka. Ah yo man. Ah Morio. Ah hola. Hey, wazee naona room ko area. Wewe tu hapa bwana jaribu kuna chapia nadu hapa tu. Nakwambia hata mimi. Ninasikia tu mkiongelea kuomoka bwana. Mimi nimejaribu hii kitu imekataa bwana. Sasa umejaribu naona vile mmechaza kitumbo na sisi. Hii ni pesa kidogo kidogo bwana. Sisi tunataka tuende juu kama kuna recross bwana. Sasa ni avangi hizi buda. Ona chain buda. Hii ni ile yenye imetokea juzi bwana. Kiatu kiatu. Hebu ona lula sasa ndo hizi hapa sasa. Samorio. Siri ni nani? Siri ni gani? Mganga. Mganga? Yeah. Mganga gani huyo? Ona tu anakueleza bila alikuwa ananieleza mimi. Mtinda? Nienda anafanya sasa hivi pia nyinyi mwone cheki sasa hivi simu natumia hii. Ambia mzee wangu aachane na mambo na mabatoni buda. Cheki hata ilishakula na panya. Wah. Lakini kwangu naweza kushauri usifuate hii uamuzi. Usifuate huyu. Hiyo uamuzi waachane. Bwana tunataka sasa kutembea kwa mandege bwana. Nataka kuwa kama recross bwana. Sasa ona mimi. Naona hata hii. Ninajaribu yani nifanane na recross niweze maisha bwana. Nataka huko mkubwa kumbe mwili tu. Pia wewe sasa unataka kufuata huyu kijana mtoko ndiye anakuelekea maisha fupi tamu bwana. Fupi tamu bwana. Ai bwana. Unaishi maisha fupi lakini tamu bwana. Wewe nimekuona kumbe mtu wa hekima kumbe huko tu hivi pia. Yo man. Bwana hii mama maisha bwana ni kungangana bwana. Hata kama ni maisha ni ngumu lakini ngangana. Ngangana sasa acha sisi tuongee watu wenye tunataka kuomoka. Sasa buda. Wewe nijenge ganji nikupeleke huko. Tena ganji? Lazima ganji buda. Hakuna kitu kitabu na kujali. Si unanipeleka huko nikishaomoka ninakujenga bwana. Viti wewe kimoja. Sasa lakini acha niwaambie kitu. Waambie. Mimi bwana nataka mnihakikishie nikienda tu hata nikikohoa niweke tu YouTube direct. Hakuna kitu inashindikana ukifika kwa ule 3 million views nitapata na sekunde 3 direct cheki ndula na siku moja nilienda huko na nilipewa dawa kidogo sana dawa tu sasa inazidi tena nirudi nipewa sasa ya
wake wengi eh wake wengi yani ukitembea tu hivi tu ni staff chapi hapa staff nimetoa unashtuka hebu achilia moja tu kwa pinga kiuno urombozi hadi chini pinga kiuno urombozi hadi chini kupipi umeweza kiuka ka kiasikia moto na bado hey maze hapo naye umeweza bwana natoa mati sasa ona yuma mbaka usiku kwa mwezi waroro wa macho yako wapige michele shike bamba mkisha toto inama uzito ni wa kitu ama utajijuma uzito wa ibada na penda nga juma uzito ni wa doshku Ni hapa? Usiogope. Huko ni mbona unasema jamaa muda kwa maana mali haikuji. Nilikwambia mali haikuji hivyo. Mali lazima. Apige mtu huyu. Api, umeona ule? Eh. Wewe ndo ana matatua shida yako. Radi zako wote zimeshaisha. Kifika huko umefika. Sasa tumefika ni hapa. Wana watu karibuni, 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 karibuni. Vijaji jana. Hey, kijana. Umerudi tena. Umerudi nini kijana? Nimekuja nimeleta mwanangu. Mbona ukamleta kijana? Tuongee tukikaa mzee. Gaeni chini, gaeni chini, gaeni chini, gaeni chini, gaeni chini, gaeni chini. Siogope. Gaeni chini. Kijana. Eh. Umerudi nini? Mzee. Mzee nimeleta huyu. Kijana umerudi nini? Ndio nimeleta huyu. Umeleta fanya nini? Anataka kuomoka kaka. Kijana nimeona, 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 nimeona. Ni huyu mwenzako. Ni huyu, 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 huyu. Huyu. Mbona anatetemeka? Si hivyo mzee. Mbona anatetemeka? Si hivyo mzee. Kijana unataka kuomoka? Kabisa, kabisa baba. Unataka kuishi maisha vipi? Kabisa baba. Unaomba maisha vipi? Kabisa baba. Unataka maisha ya mrefu? Sitaki sitaki umaskini. Utaki umaskini. Kabisa. Kijana umejitolea. Kabisa. Kwa hali na mali. Kabisa. Ndio hiyo. Maisha mvupi haikuji bure mzee kijana. Mali haikuji bure. Mali haikuji bure kijana. Umetembea nini? Eh? Umetembea nini kijana? Nimetembea tu na hii. Umetembea nini? Weka hapo, weka hapo, weka hapo kijana, weka hapo kijana. Umetembea na hiyo. Eh. Wata maisha mrefu. Maisha ya pesa. Kabisa. Umefika hapa kijana. Unafaulu. Unaenda kuwa tajiri. Bora ufuate maagizo kijana. Rio dada. Pesa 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 pesa. Pesa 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 pesa. Pesa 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 pesa. Pesa pesa pesa. Kijana, utabidilia manani. Ukitoka hapa, dai ni naenda kukupea. Ukifika kwa boma, weka kwa mlango. Unasikia kijana? Ndio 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 babu. Unachukua ikunywa kidogo. Kunywa kidogo. Ina ya utajiri kijana. Hiyo ni ya utajiri, hiyo ni ya utajiri, hiyo ni ya utajiri, hiyo ni ya utajiri. Aya beba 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 beba. Ya ukifika nyumbani kijana. Hii utafika hapo mbele ya mlango hapa hapa. Ukiamka asubuhi unachapa kawimbo kamoja. Unasikia? Ndio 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 babu. Ndio babu. Tokeni mwende na msiangalie nyuma. Usiangalie nyuma. Rrr, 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 rrr